Familia, Deputy President, the honorable colleague, Sant Peter Alamoy, Mungaba Haba, the fellow duties, the honorable Governor of Kano Nok, the heart of our life, maybe in the world as a fig. O Sérgio Pagat, and the poor Fiano Matati, and the poor Dubona Mwita HK. Na ni mtu ambaye alifanya mpaka nimejua hiyo. HK alikuwa ananichukua, tunaingia ndege, tunakuja Baringo, tunatembea Kerio, tunatembea kila mahali. Hata mpaka kwa mkulima mmoja anaitwa Kirwa hapo Eldoret kuhusu maneno ya maziwa. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu wengi. Mbako itafika wakati ambaye alianzisha foundation ambayo inaitwa HK Foundation. Na hii foundation ilikuwa ni ya kusaidia kila mmoja. Mimi nilimjua HK mwaka wa 2001 wakati nilikuwa nimekuja kutembea kutoka Marekani, nikapatana na yeye New Sandy Hotel. Nilipoangalia yeye nikasema kweli mmoja amekuja New Sandy Hotel, kwa sababu alikuwa anafanana sana. Akaja akanisalimia, aliponijua tangu siku hiyo akaanza kuniita Abaya. Tukakuwa ni marafiki. Akanieleza ya kwamba kuna kilaenea huko nao Transmara, na alikuwa anataka sana tufanye kazi pamoja. Duniani kama venye pande aliposema kitabu cha Zaburi 90 inasema ya kwamba siku zetu duniani ni miaka 70. Tukiwa wazuri sana tunapewa miaka 80. Lakini miaka 70 ni miaka ambaye utafanya kazi, utatengeneza marafiki, utatengeneza maadui. Kwa kitu cha maana sana ni kuwa mtu mkarimu. Bwana Hussein Bagat alikuwa mtu ambaye ile jambo alikuwa anatumia kila siku ni kusema humility, humility, ukarimu. Hiyo ni kitu ambaye ningependa sana tumkumbuke kwa hiyo. Kwa familia, mimi najua ile shida mnapitia, lakini Mungu wako. Hii miaka, wacha niwaambie, sisi wote tulikaa hapa, sisi wote ni waheshimiwa ambaye ni what do you call it, maiti watarajiwa. Nasikia kama naambia kidogo, maiti watarajiwa. So sisi wote tuwili njia tunaenda tu. Sasa rafiki yangu ame advance, yeye anakwenda kule. Wakati huu tuko Kenya ni wakati ambaye siasa iko moto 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 sana. Mimi nataka kukumbuka kwamba we are here for a very short time. Na message yangu ya kumalizia ni kwa youth. Hii maneno mnaambiwa you are the future leaders of tomorrow. Hakuna kitu ya kuambiwa you are the future leaders. You are the leaders now. Lazima mwamke pia nyinyi muweze kusimama. You demand what is right for yours. Lazima wote pia mukae. Kwa kimasai nasema, lazima nini mwona. Yani lazima pia nini, mwezi kuwa na kikao yenu, mukasema, this is the route we want to take. Na amani idumu Kenya hii, kila mtu akona haki ya kuwa Kenya hii, na hiyo ndio kitu ambayo tutakumbuka the days of serving the God. Kwa nipi, na ndugu yangu hiyo. Hili ni watoto wa tumbo moja. Lazima mshikanishe jamii ya Wakalenjin pamoja. That one is a must. Itafika wakati mtasema personal difference aside. Hata mimi kesho nakutanisha Wamasai nawaambia, hata kama hatuwaivaa mujue sisi wote ni maiti watarajiwa. So we must all work together so that we develop our nation. Mungu awabariki sana. Asante, tunashukuru.